Ya, naweza kusema kwamba mchezo ulikuwa mzuri kwetu sisi. Ukiangalia toka dakika ya kwanza tumeweza kumiliki mpira kwa asilimia kubwa sana na tumeweza kutengeneza nafasi nyingi. Nafikiri bado tatizo letu la kuweza kutumia nafasi kwa magoli limekuwa likiendelea. Kwa tuna kazi kubwa sana. Tuweza kupata goli la kwanza, lakini hata hafu ya pili vile vile nafikiri game ilikuwa ni the same kwa sababu tumeweza kumiliki sana mpira, tumedominate kila idara yote, tumecreate chance nyingi sana. Tatizo bado nimesema liko pale pale, tungeweza kupata goli hata 8 kwenye mechi ya leo. Of course ndio game. Kwa hiyo nafikiri tutarudi uwanja wa mazoezi kuweza kufanyia kazi, lakini yote kwa yote tuweze kuwapongeza wachezaji kwa kuweza kupata pointi 3 muhimu katika mchezo wa leo. First half ulikuwa unawafanyia pressing ya juu sana Mbeya City. Wakafanya makosa, mkafanikiwa kupata magoli mawili. Lakini second half mchezo ukiwa unaanza tu, timu ilionekana ikiwa down kwa maana ya press ile ilipungua. Ulizungumza nao nini kwenye vyumba vya kubadilisha nguo? Ya, ni kweli kipindi cha pili tu dakika 10 za kwanza kweli tuliingia tukiwa tuko chini sana. Hata ukiona mimi ndio maana nilikuwa nikipigia kelele na nikilalamika, lakini baadaye waliweza kuamka. Normally unapokuwa umeshashinda goli mbili na timu ambayo umeona umedominate, wachezaji siku zote wanakuwa wameridhika, kitu ambacho mimi sikubaliana nacho, na kuweza kupiga nao kelele na kuweza kurudi kwenye game na timu kuweza kupata goli la 3. Yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi 3 leo. Coach, mchezaji wako Bajabel kwa mara ya kwanza anakanyaga kwenye uwanja na anafanikiwa kupata goli. Hii ina maana gani nyinyi kwenu kama timu, na wewe ukiwa kama mwalimu ukiona mchezaji wako anaenda kuongeza idadi ya magoli? Ya, kwangu mimi imekuwa ni furaha, lakini kwake yeye ni furaha kubwa zaidi kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuja akiwa na bahati mbaya, alikuja na injury na akapata injury. Almost muda wote amekuwa akihangaika na injury. Na leo ni game yake ya kwanza. Nafasi ya kwanza, dakika ya kwanza anayoingia anaweza kufunga goli. Kwake yeye imekuwa ni faraja kubwa kwa sababu mara nyingi mchezaji ambaye kutoka kwenye injury anakuwa na struggle sana, lakini ameweza kuingia direct na kuweza kupata mafanikio. Imetupa faraja kama benchi la ufundi kwa kuweza kuongeza idadi ya mchezaji tena katika kikosi chetu cha timu. Asante sana.